Mchuuzi anayedaiwa kung'olewa meno na maafisa wa askari wa kaunti ya Nairobi anaweza kutabasamu tena baada ya hospitali ya Orthodontics Kenya kumpa matibabu ya kumrekebisha mapengo yake bila malipo yoyote. Kulingana na daktari wa meno Kennedy Opio, taya la chini la maina lilikuwa limeathirika vibaya kwani lilikuwa limevunjika mara mbili. Hata hivyo, aliongeza kuwa maina alikuwa anaendelea kupona baada ya meno yake kurekebishwa na hali yake itaangaliwa tena baada ya wiki mbili. Maina alipokea huduma hizo zote bila malipo. Julai tarehe mbili, Anthony Maina Mchuuzi ambaye huuza soksi maeneo ya katikati mwa jiji la Nairobi, alishambuliwa na askari wa jiji la Nairobi waliompa kichapo cha mbwa na ni hapo alipoteza meno kadhaa. Maina alipoteza meno matano na taya lake kuvunjika mikononi mwa askari wa jiji la Nairobi. Askari hao walimshambulia baada ya kosa kuwapatia hongo ya shilingi 100. Mapema wiki iliyopita, maafisa watatu wa kaunti ya Nairobi walikuwa wamekubali kumlipa Maina zaidi ya shilingi 1400 kama fidia baada ya kumshambulia na kumngoa meno matano. Katika juhudi za kuepuka mashtaka na kufuata kazi, Humphrey Swangi, Hassan Chege na Dennis Masharia walikubali kusuluhisha kesi hiyo nje ya mahakama Jumanne wiki iliyopita. Wangari Mwangi, Look Up TV, Nairobi.